Shalom mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika darasa letu la kujifunza neno la Mungu. Na bado tupo katika mwendelezo wa darasa linalohusu namna sahihi ya kuomba. Na fundisho letu lina utangulizi unaosema Bwana tufundishe sisi kusali. Bwana tufundishe sisi kusali. Tunalipata neno hilo katika kile kitabu cha Luka sura ya 11, wakati ambapo wanafunzi walimfuata Yesu Kristo walipomuona anasali, na wenyewe wakataka kujua namna ya kusali katika maombi ambayo yana matokeo na matunda kwa Mungu. Na hivyo basi Bwana kusita akafundisha namna kusali. Na swali hilo pia tunaweza kumuuliza Bwana siku ya leo, Bwana tufundishe sisi kusali. Na majibu hayo tayari Mungu alishakushatupa katika maandiko. Na hivyo katika darasa hili na madarasa haya tunajifunza kuingia ndani zaidi na kujua namna sahihi ya kusali kama vile Bwana anavyotaka. Na hii ni sehemu ya 4 ya darasa letu. Ikiwa kupata sehemu ya kwanza, ya pili na tatu, ingia katika YouTube channel yetu Nuru ya Upendo wa Kristo, basi utaona katika sehemu zilizotangulia. Na bado tupo katika maandalizi ya kimaombi. Sehemu ya kwanza ni maandalizi ya kimaombi ambayo inahusisha session 4 au inahusisha vipengele 4, ambapo leo tupo katika kipengele cha 4 ambacho kinagusia katika eneo la maandalizi ya kimaombi. Na sio maombi yenyewe, ni maandalizi ya kimaombi. Kwa hiyo lazima uwe na maandalizi kabla ya kuomba. Watu wengi wanaenda katika maombi bila kuwa na maandalizi ambayo yangewasaidia wao kuomba vizuri. Na sehemu yetu ya 4 leo tunaenda kuangalia nidhamu ya kimaombi. Nidhamu ya kimaombi. Unapokwenda kuomba uonyeshe nidhamu gani? Kwa mfano leo hii unaweza kuwa unataka kwenda kuomba kazi nzuri tu ya ofisini, lakini unapofika katika ofisi ile unajua kabisa nidhamu za kiofisi, uvae smart, uonekane mtu mwenye maana, lakini unaenda labda pengine ni mwanaume, unaenda na kaptura, unaenda umeweka kofia, umetoboa sijui pua, umeweka nywele ovyo ovyo, umeenda na kaosh au vest. Unatarajia vipi ukifika pale utapewa kazi? Huwezi kupewa kazi, utaonekana ni kichaa, utaonekana muuni. Kwa sababu gani? Hujawa na ile nidhamu ya kwenda kupeleka maombi yako katika muonekano ule mzuri. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha msingi sana, vile vile hata katika tunapokwenda kuomba. Kumbuka tunayemuomba ni Mungu anayezidi wanadamu. Na hivyo basi hatuende hohehahe, kuna nidhamu ambayo lazima tuionyeshe tunapokwenda mbele zake. Kwa hiyo ukiwa na maandalizi kama haya kabla ya kuomba au katika maombi yako fulani maalum, yatakusaidia sana kuomba vizuri. Na katika eneo hili la nidhamu ya kimaombi kuna sehemu kuu 2 ambazo lazima uzingatie. Sehemu ya kwanza ni nidhamu ya kimonekano. Tunapoenda mbele za Mungu kuna muonekano ambao Bwana anataka kutuona sisi tukiwa nao. Watu wanasema Mungu anaangalia moyo, ni kweli Mungu anaangalia moyo, lakini kuna muonekano ambao Mungu anataka sisi akituangalia tuwe nao wa nidhamu tunapoenda kwenye kuomba. Sasa muonekano huu ni upo katika kichwa au vichwa vyetu sisi. Tunasoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 11 na ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura 11 inaeleza utaratibu tunapokuwa katika kanisa tuonekaneje. Hapa anasema hivi: kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, kwa maana ni kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Umeona, anasema kila mnaposimama na kusali, mwanamume anaposimama na kusali, akisali amefunika kichwa chake, anakiaibisha kichwa. Na mwanamke vile vile anapokwenda kusali kichwa chake kiko wazi, anakiaibisha kichwa chake. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo tunakwenda bila nidhamu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Anasema kichwa cha mwanaume kinamfunua Kristo, na kichwa cha mwanamke kinamfunua mwanaume. Kwa hiyo tunapoingia katika ibada, mwanamke anapoacha kichwa chake, maana yake kwamba anamfunua mwanaume. Na tukumbuke ibada ni ya Kristo. Kwa hiyo Kristo ndo anapaswa afunuliwe. Ndio maana kichwa cha mwanaume lazima kifunuliwe, kisifunikwe. Tunaweza kwenda mbele ya rais tumevaa kofia, mwanaume huwezi kwenda, utaitoa kofia yako kwa sababu tuonyeshe heshima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kichwa cha mwanaume kinatakiwa kiwe wazi, ndio kinaeleza heshima ya yule mtu. Kwa hiyo hivyo tunapoingia katika ibada, watu wengi wanaingia katika ibada wanavyotaka, wanavyojisikia. Haimaanishi kwamba Mungu hatakuhudumia, lakini
kuna kitu unakikosa au unakipoteza mbele za Mungu kwa kukosa kuwa na nidhamu nzuri. Watu wengi wanasema ili ilikuwa ni agizo la Korinto. Ukweli ni kwamba ni agizo la watu wote. Ni maandiko matakatifu ambayo yameandikwa kwa watu wote na sababu zimetolewa hapa. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 10 inasema pia kwa sababu ya malaika mwanamke afunike kichwa. Kwa tunapokuwa katika ibada alafu mwanamke kaacha kichwa wazi, maana kwamba anazuia huduma ya malaika watakatifu kuhudumu katika nyumba ya Mungu. Kwa hilo basi lizingatie sana unapokuwepo katika mkusanyiko wa watu, unapoomba na watu, hakikisha wewe kama mwanamke unafunika kichwa chako kwa kitambaa, kilemba au kofia. Lakini mwanaume unaruhusiwa na ni lazima ukiache kichwa chako wazi. Usivae kofia unapokuwa katika maombi au katika sala au katika ibada katikati ya kanisa. Kwa hiyo jitahidi sana kuonyesha nidhamu hii kwa sababu itakusaidia katika uombaji ulio bora na wenye matokeo na matunda. Kwa hiyo jitahidi sana unapoenda kanisani, hata kama utakuta watu wote, wanawake wote wanaacha vichwa wazi, usiache kichwa chako wazi. Kifunike kichwa chako, umwabudu Mungu kama vile Mungu anavyotaka. Lakini nidhamu ya pili au muonekano wetu wa pili au nidhamu ya pili ni katika mwili. Miili yetu hii jinsi ambavyo tunaifanya au tunaiweka katika maombi. Hiyo pia ni nidhamu ambayo Mungu anaiangalia sana. Ijapokuwa sio maombi yenyewe lakini ni nidhamu, maandalizi ya kimaombi. Na hapa kuna vipengele kama 6. Nidhamu ya kwanza ya mwili katika maombi ni nidhamu ya kupiga magoti. Ukisoma kile kitabu cha Efeso sura 3 mstari 14 utamwona Paulo anasema kabisa nampigia Baba magoti nimwabudie, ambaye katika hiyo Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Maana yake ni kwamba kwenda kuomba huku umepiga magoti pia ni nidhamu nyingine inaonyesha unyenyekevu na heshima. Na ukweli ni kwamba ukijifunza pia maombi ya namna hii, wewe mwenyewe utaona tu tofauti ya uombaji wako, zaidi ya kutembea au zaidi ya kusimama. Kwa hiyo jitahidi sana katika kuomba kwako, jifunze kupiga magoti. Sio wakati wote utapiga magoti, lakini pale ambapo panapaswa au panastahili kupiga magoti au una nafasi, piga magoti, ingia katika maombi. Piga magoti, ingia katika maombi. Usiangalie mwili ukasema mwili wangu unauma, magoti yangu yanauma, ndio unajifunza hivyo. Siku ya kwanza atauma, lakini kwa jinsi unavyoendelea utaweza kustahimili kwa muda mrefu katika maombi. Kwa hiyo kupiga magoti ni nidhamu ambayo Mungu akikuangalia anaona huyu mtu ni mnyenyekevu, na hivyo basi anastahili kupokea neema ya juu zaidi. Lakini nyingine sio kupiga magoti tu, lakini pia kujifunza kuinua mikono. Kuinua mikono pia ni nidhamu nyingine. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura 8 mstari wa 22, Wafalme wa kwanza 8:22 utamwona Suleiman kipindi kile analeka hekalu wakfu, akasimama mbele ya makutano na Waisraeli. Aliinua mikono yake juu akawabariki. Kuinua mikono juu ni kuonyesha kwamba unajiachilia au una surrender kwako kwa Yesu Kristo, lakini pia unaonyesha kwamba unapokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana mikono yako imeinuka kuelekea juu. Lakini ukiacha tu wakatote mikono yako chini utakosa kitu. Kwa jifunze kuinua mikono juu wakati wa maombi. Kumbuka hizi hali zinaweza zikachosha mwili, lakini kumbuka ni adabu na nidhamu kwa Mungu wako. Kwa hiyo lazima ujifunze wakati mwingine kuomba kwa kuinua mikono juu hata kama utaona inauma. Na hivyo utajifunza kumwabudu Mungu. Mimi nimejifunza mwenyewe binafsi. Nikipiga magoti, nikinyosha mikono juu, ninakuwa nazama vizuri kwenye maombi kuliko nikikaa tu au nikitembea. Kwa hiyo nimegundua hichi kitu kina faida sana katika uombaji wangu. Kwa hiyo nayo unapaswa ujitahidi kujifunza nidhamu kama hizo ili uwe na maombi mazuri wakati mwingine. Lakini nidhamu nyingine ni kusujudu. Kusujudu ni kuanguka chini kwa magoti, kupeleka mpaka kichwa chako chini ardhini. Kusujudu pia ni nidhamu nyingine. Tukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 95. Kitabu cha Zaburi sura 95. Anasema Zaburi sura 95. Angalia hapa maandiko yanavyosema. Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani. Tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyefanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njoni tuabudu tusujudu. Angalia neno, njoni tuabudu tusujudu. Umeona? Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Umeona? Njoni tuabudu tusujudu, tupige magoti mbele zake. Kwa hiyo kuna kusujudu pia ni sehemu ya ibada nzuri ambayo inaonyesha heshima mbele za Mungu. Lakini nidhamu nyingine ni kutoa machozi. Hapa watu wengi wanakimbia sana. Wanadhani kwamba kutoa machozi ni kitendo cha kuonyesha udhaifu, lakini Yesu alilia. Ukisoma kile kitabu cha Ibrania sura 5 mstari wa 7, maandiko yanasema yeye katika siku za mwili wake
alimtolea yeye aweze kumwokoa machozi, dua na sala pamoja na kulia sana. Akasikiwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa Yesu mwenyewe alikuwa anatoa machozi mengi na kulia. Wewe kwa nini usilie? Hatulii kwa kujilazimisha, lakini pale tunapoona sababu ya kumshukuru Mungu, sababu ya kumuomba Mungu, sababu ya kutaka jambo fulani litatulike, kwa kweli wakati mwingine machozi tusiyazuie. Paulo alilia sana kuombea watakatifu. Jifunze nawe macho yako kuyachuruzisha machozi. Machozi ni sehemu kubwa sana inaonyesha kwamba wewe mtu umedhamiria kutaka msaada kutoka kwa Mungu. Ni nidhamu. Usije ukasema wanaolia ni wanawake. Hapana. Tunaolia ni wote kwa Bwana. Kwa hiyo machozi yetu Mungu anahesabu na anaweka katika chupa yake. Kwa hiyo maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana wakati mwingine kuonyesha hisia zako katika maombi. Ni jambo ambalo linaonyesha nidhamu kubwa sana kwa Mungu. Usijizuie kulia, usijizuie kupaza sauti, usijizuie kujimimina, kujigaragaza mbele za Mungu wako. Hizo pia ni nidhamu ambazo zinaonyesha kwamba unahitaji msaada kweli kutoka kwake kuliko kuwa mkavu. Lakini nidhamu ya mwisho ni mifungo. Nidhamu ya mwisho ni mifungo. Tunaona watu ambao wanakuwa serious katika maombi, waga mara nyingi wanaambatanisha na mifungo. Nehemia alitamani Yerusalemu iponywe. Maandiko yanatuambia Nehemia alifunga karibia miezi 3 kama sio 4. Alifunga. Esther alifunga alipokuwa anatamani apate kibali kwa mfalme. Umeona? Kanisa la Antiokia, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 1 mpaka 3, utaona lilifunga. Baadaye Mungu akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ile umisheni iliyoitia. Kwa hiyo unaona kufunga ni nidhamu nyingine. Mungu akiona umefunga anaona kwamba mtu kweli ana uhitaji. Sasa na mtu ambaye yuko msibani. Mtu anaenda msibani mara nyingi au alefiwa, mara nyingi hata hamu ya kule inapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo wake hisia zilizoko ndani ya moyo wake zinazidi hata matamanio ya mwili. Kwa hiyo usipende kula kila wakati. Jitahidi sana unapoingia katika baadhi ya maombi ambayo unaona ni muhimu, jijengee nidhamu ya kufunga, kwa sababu Yesu anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kwa kusali. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na maandalizi haya. Kumbuka tupo katika eneo la nidhamu ya kimaombi. Eneo la kwanza tulishakuona na kuona uso wa Mungu, kujua uso wa Mungu, kujiandaa kuona uso wa Mungu. Eneo la pili mahusiano yako wewe na Mungu, najua kama ni mtoto na baba. Eneo la tatu mazingira kimaombi uweke sawa, lakini eneo la nidhamu, muonekano wako nje mbele za Mungu unakuwa namna gani. Kwa hiyo mpaka hapa tumekwisha kuangalia yale mambo muhimu ambayo tukiyafanya tutakuwa tuna maandalizi mazuri ya kimaombi. Sasa katika darasa linalofuata ambalo ni sehemu ya 5 tutaenda kuangalia aina za maombi sasa ambazo tunapaswa tuombe. Wewe unaposema unaenda kuomba, ujue unaomba katika aina ipi na ujue makundi au maeneo makuu ya kuombea katika maisha yako, katika eneo la kihuduma au katika eneo lolote lile. Uyajue hayo maeneo, aina za maombi uzijue ambazo tunapaswa sisi tushikamane nazo kwa sehemu kubwa sana. Unaweza kuwa unaomba tu wewe, lakini jifunze kuomba katika mpangilio ambao Mungu anahitaji. Kwa hiyo tutaenda kuangalia aina za maombi. Lakini mpaka hapo tumekwisha kuona hizi nidhamu, zizingatie sana. Katika nidhamu za kimwili tumesema jitahidi kuinua mikono yako kuomba, kupiga magoti, kusujudu, kutoa machozi, kufunga, lakini pia funika kichwa chako unapokuwa ibadani katikati ya watakatifu. Na maandiko tumeyasoma hapa na ndivyo ilivyo. Basi Mungu akubariki sana, tukutane pia katika darasa lijalo. Nikutakia wakati mwema. Shalom.